Calvin Benedict Kimario. Calvin Benedict Kimario. Kundi lingine la vijana limehitimisha mwendelezo wa mafunzo ya uendeshaji wa treni ya umeme yaliyoanza mwezi wa 12 mwaka jana, ambapo vijana wapatao 24 wamepokea vyeti kama sehemu ya uthibitisho wa ushiriki wa mafunzo hayo yanayotolewa na mkufunzi kutoka Uturuki. Hii ni hafla fupi iliyofanyika kwenye ukumbi wa mafunzo uliopo katika kambi ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam. Elifadhili Solomoni ni kaimu mkurugenzi wa utumishi na utawala TRC, ambaye hapa anatuelezea kwa kina kuhusu mafunzo hayo, ikiwemo kutoa rai kwa wanafunzi hao kutumia vyema mafunzo hayo walioyapata. Kifupi, leo kulikuwa na ufungaji wa mafunzo yanayoendelea, mafunzo ya kuandaa vijana wa Kitanzania wafanyakazi wa TRC kwa ajili ya kupokea mradi mwezi wa 11. Mafunzo haya yameanza mwezi wa 12 na yanaendelea na yatakwenda mpaka mwezi wa 7 mwaka huu. Kulikuwa na kundi la kwanza ambalo ni package B, package A samani, na hii ilikuwa ni package B. Package B imemalizika leo, tulikuwa na vijana karibu 24 na wamepata mafunzo haya. Mafunzo yanaendelea na tarehe 4 mwezi wa pili tutaendelea na kundi lingine la tatu. Vijana hawa ambao wengi ni wafanyakazi wa TRC, nachopenda kuambia tu ni kwamba mafunzo haya yanaendelea, na ukiangalia reli ya SGR sema kweli itaendeshwa na vijana. Kwa hiyo wakatumia walichojifunza hapa vizuri, wakafanya kama walivyoelekezwa, tumepata walimu kutoka Uturuki, kwa tunaamini tumepata kitu kipya ambacho hatakikwepo nchini kwetu. Na mradi ni mpya, hatuna utaalamu wa mradi. Kwa hiyo kila tunachokipata tusikiache tu hivi, tukipeleke katika utendaji ili tuweze kuendeleza mradi na tuhakishe mradi huu tutapokabidhiwa tunafanya sisi, sio watu wengine. Katika hatua nyingine, mratibu wa mafunzo hayo Zeimana Diegula amesema kuwa wameridhishwa na uelewa wa wanafunzi hao. Tunapomaliza kila mafunzo huwa tunafanya evaluation. Tunatengeneza maswali ambayo tunawauliza wale ambao wameshiriki mafunzo watupe feedback, kama jinsi ambavyo wakufunzi wanatoa mafunzo hayo na mafunzo yenyewe, je, yanaridhisha au wao wanadhani kwamba kuna kitu cha kuboresha zaidi. Kwa hiyo wengi wao wamekuwa wakitueleza kwamba mafunzo ni mazuri na yamekuwa kiwa katika kiwango kizuri ya kuridhisha, na baadhi ya improvement ambazo wanatupa na sisi tumekuwa tukiziwasilisha kwa contractor ambaye ndio anaye organize workshop. Wengi wameonekana kuridhishwa na kuyafurahia mafunzo zaidi, hasa kipindi kile ambacho wanakuwa katika mafunzo ya kwenda kutembelea site mbalimbali na kujifunza kwa vitendo. Je, wanafunzi hawa waliopokea mafunzo haya wanasemaje kuhusu matarajio yao ya kuelekea katika uendeshaji wa mfumo mzima wa treni ya umeme? Kwao ni mambo mazuri ambayo tumejifunza, ambayo yatasaidia hata huu mradi tu kuweza kwa wenye manufaa kwa ajili ya shirika na kwa ajili ya taifa kwa ujumla, kwa sababu taifa limewekeza pesa nyingi kwa ajili ya huu mradi. Kwao tuna imani kwamba kutokana na haya mafunzo tutaenda kufanya jambo ambalo tunaenda kuendesha mradi vizuri wa usafirishaji kwa njia ya reli. Kwa hiyo itakuwa ni wa manufaa na utadumu kwa muda mrefu. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu tunasema ilikuwa ni strategic management of railway operations. Kwa hivyo katika maeneo yote ya uendeshaji wa reli, miundombinu, usalama wa miundombinu ya reli, jinsi ya kupanga, kudesign, ni mambo mengi sana. Na course ilikuwa nzuri, walimu wetu walikuwa wazuri, participation yetu ilikuwa nzuri, we active, wanafunzi wote tumejifunza vitu vizuri ambavyo baada ya mafunzo haya tutaenda kufanya kazi vizuri. Kwa una uhakika kabisa kwamba tutakapoanza uendeshaji hatutakuwa na shida yoyote? Hilo halina shaka, ni 100%. Mtazamaji, kundi lingine la washiriki litaanza mafunzo mwanzoni mwa mwezi wa pili, ambalo litashirikisha washiriki 8 hadi 12 ambao watashiriki mafunzo yao ndani na nje ya nchi. Beni Mwanantala, TRC Reality TV.